bayana ya udhiya kutoka kwa kitabu kwa wote waislamu wenye uwezo, na alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti ya Al-Bushra Al-Islamia inawaletea kwenu bayana al-Imam al-Mahdi Nasr Muhammad Yamani. Anasomea kwenu mmoja katika maansur wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 4 Dhulhijja 1434 Hijria, sawasawa na tarehe 20 mwezi wa 10 2012, wakati wa saa 10:15 alfajiri kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa anwani bayan al-udhiya min al-kitab ila kafat al-muslimin al-muqtadirin walhamdulillah rabbil alamin. Bayana ya udhiya kutoka kwa kitabu kwa wote waislamu wenye uwezo, na alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Na sala na salam kwa wote manabii wa Allah katika kitabu, na alihim kutoka wa mwanzo wao mpaka wa mwisho, khatimu wao Muhammad mtume wa Allah, na wale waliowafuata kwa ihsan katika kila zama na mahali mpaka siku ya dini. Amma baada ya hapo, salam za Allah alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enye wapendwa wangu Waislamu, mwenye uwezo wa kununua udhiya kama hakumiliki, hakika bora wa udhiya ni kondoo, na uzuri awe ana mwili dume mnene, sio unene sana bali wakati. Asiwe kipofu wala amevunjika wala anatembea kiguru, wala kuonekana kiguru chake, wala ana alama, wala mwenye kukatwa masikio. Na yule ambaye anachinja maudhiya vichinjoni, juu yake kabla hajampa mchinjaji atakiwa ataje jina la Allah juu yake mwenyewe, na sufi na yeye bado ako na sufi yake hai kabla kuchinjwa kwake aseme: Allahumma inna hadhihi al-udhiya qurba min abdika ilayka rabbi li nafsi, wa ya'kulu minha ahlu bayti wa man laysa lahu udhiya min al-fuqara min wa hawli wal masakin was-sa'ilin fa'tihim minha idha wajaba junbuha. اللهم تقبل من عبدك قربانه إليك برحمتك يا أرحم الراحمين، فاغفر لنا وارحمنا وتوفنا مسلمين حنفاء لله مخلصين، ووعدك الحق وأنت أرحم الراحمين. ألاف أنسيما بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك من أحلك لي الذبح حلالا طيبا، الله أكبر ولله الحمد. Na alafu amchukue kwa mchinjaji ili amchinje, kwa sharti asikate kichwa chake mpaka imalizike kumiminika damu yake yote, kwa kuwa ukikata kichwa chote haitotoka damu yote, bali itabaki nyingi katika damu yake, alafu itakuwa nyama rangi nyekundu. Kwa ajili ya hivyo haitenganishwi kichwa na mwili mpaka imalizike kumiminika damu yake kumwagika. Na alafu amchune kumtoa ngozi, na ikiwa hana ujuzi ampeleke kwa mchinjaji, lakini baada kumtaja jina la Allah na sufi, yani awe bado ako na sufi yake akiwa hai mpaka ikiwajibika junbiha, ndiyo mtakuta nyama yake ina ladha mzuri, kwa sababu kutaja jina la Allah na sufi yake, na kwa sababu ni kurba kwa ajili ya Allah na nafsi yako na ahli ya nyumba yako na makafiri walioko karibu na wewe na maskini na wanaouliza, hata kama kidogo kugawanya, ila iwe watu wa nyumbani kwako ni familia kubwa inawatosheleza wao tu, basi haina neno juu yao wakila wao. Na hatukui Allah nyama zake wala damu yake, isipokuwa anachukua ucha Mungu kwenu, na ili mupige takbira kwa yale aliyowapa na kuongoza na mumshukuru. Na huenda labda anataka mmoja katika ya waulizaji katika Waislamu kusema: ewe Nasr Muhammad al-Yamani,
nini dalili yako kuwa bora wa maudhiya ni kondoo dume? Na nini dalili yako katika kitabu cha Allah kuwa kumtaja Allah na yeye bado yuko hai na sufi yake kabla kumchinja na kuchuna ngozi yake? Na alafu anamjibu al-Imam al-Mahdi muulizaji na anasema, amesema Allah Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, waja'ala lakum min juludil an'ami biyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa ubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura An-Nahl. Na tunachunguza kwa undani kutokana na hiyo ni wanyama gani wenye sufi, ndio tunapata ni katika makondoo, na ama mbuzi ni mwenye nyele, na ama ngamia dume ni mwenye ngozi yake alwabr, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, wa min aswafiha wa ubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Sadaqa Allahu al-azim. An-Nahl. Na alafu mtajua kujua kwa yakini inaokusudiwa kwa yule mwenye sufi ni kondoo, ndio alafu tunatoa katika udhiya kutokana na kondoo, na yapendekeza iwe ni dume ili muwe na matumaini kuwa hii udhiya sio mwenye kunyonyesha wala ana mimba. Alafu tunapata kuchunguza kuwa udhiya itapendekeza awe ni dume. Na ama Mwenyezi Mungu juu yake ni lazima umtaje Allah akiwa hai na sufi yake na kabla kumchinja kwake, ndio mtapata kwenye kauli ya Allah Ta'ala, walbuduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru ismallahi 'alayha sawafan fa idha wajabat junubuha fakulu minha wat'imu alqani'a walmu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Sadaqa Allahu al-azim. Al-Hajj. Na labda anataka moja katika waulizaji kusema, na nini inaokusudiwa kwa kauli yake Ta'ala albuduna na mwenye mwili? Na jawabu kwa haki, anakusudia kondoo mwenye mwili mkubwa mnene na wala sio mdogo anayenyonya kwa mamake. Na labda anataka mwingine kuuliza na kusema, na kitu gani kimekujulisha kuwa anakusudia albuduna, yani ni mwili? Alafu naichunguza jawabu kutoka kitabu cha Allah akisema, falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfika aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Sadaqa Allahu al-azim. Yunus. Na tunachunguza kutokana na hiyo maana ambao ni albuduna, nayo ni mwili, na turudi kwa kauli Allah Ta'ala, walbuduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khairun fadhkuru ismallahi 'alayha sawafan fa idha wajabat junubuha fakulu minha wat'imu alqani'a walmu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Sadaqa Allahu al-azim. Al-Hajj. Na anakusudia udhiya mwenye mwili mnene, na alafu tunajua kuwa maudhiya bora ni yenye sufi, nayo ni kondoo, na tunatoa kwa undani hiyo kutoka kauli ya Allah Ta'ala, fadhkuru ismallahi 'alayha sawaf. Na hakusudii kwa hayo ni ng'ombe ama ngamia, lakini sufi yaitwa kwa ajili ya sufi ya kondoo, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Sadaqa Allahu al-azim. An-Nahl. Na ama kauli ya Allah Ta'ala wa min aswafiha, na kutokana sufi zao anakusudia sufi ya kondoo. Na ama kauli ya Allah Ta'ala wa ash'ariha, na manyele zao anakusudia mbuzi. Na ama kauli ya Allah Ta'ala wa ubariha, yani akusudia ngamia.
na kwa hakika nimepata mshangao kwa yale wanayoyasema juu ya Allah, yale wasiyoyajua. Nami nimepata ajabu zaidi kwa wale wanaowafuata ufuato wa upofu, vile wanavyopelekwa. Lakini kipofu amepoteza macho yake, imebidi afuate mwenye kumwongoza ili amuoneshe njia. Lakini nyinyi hivyo hivyo mnafuata wale ambao wanasema juu ya Allah wasiyoyajua, katika maimamu wenu waliojichagua wenyewe kuwa wao ni maimamu kwa watu, ili waongoze njia ya sawa, kwa kauli ya dhanna ambao haisaidii na haki kitu. Wameipoteza nafsi zao, kapoteza umma wao. Hivi hamutafakari? Na salam juu ya mitume. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ndugu yenu Al-Imam Al-Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani.